Kinara wa chama cha ODM Raila Odinga leo hii alielekeza kampeni zake katika kaunti ya Kirinyaga na Laikipia. Wenyeji wa Kirinyaga wakimtaka Odinga kumtaja Martha Karua kuwa mgombea mwenza. Hata hivyo, mkurugenzi wa chama cha na Kenya Tab Daniel amesema haijabainika iwapo Martha Karua ametuma maombi yake kwa kamati ya Azimio kuojiwa iwapo anatosha kuwa mgombea mwenza wa Raila. Odinga ambaye alipeleka kampeni zake katika kaunti ya Nyeri hapo jana, leo hii ameridima kampeni zake katika kaunti ya Laikipia na baadaye Kirinyaga, mgome ya siasa ya Martha Karua. Endelea kusubscribe our YouTube channel na click notification bell ili uweze kuwa kwanza kutazama taarifa zetu.